Ulikuwa unielekeza mimi nimeenda nimefika. Nimemkuta? Nimemkuta huyo ndo mume wake mzee nani? Davian. Lakini cha ajabu kuna kitu sijakielewa. Kipi kijana wangu? Napata wasiwasi mkubwa kwa sababu. Nimefika pale Priscilla hayupo. Na ameaga na kuja kwangu. Kwanza yule bwana nilipojitambulisha tu kwamba mimi Aisha ameshtuka. Nikasema kashtuka labda kwa sababu mimi atufahamiani hivi muona na nini muona. Lakini kumbe kashtuka kwa sababu Priscilla kaaga anakuja kwangu. Na cha ajabu kampigia simu hapo mimi nipo na ninasikia. Nipo kwa Aisha. Aisha yuko wapi naomba niongee naye ametoka. Nikamwambia baba huyu Priscilla kwangu hapa juu. Namba yake mimi sina. Ndio kwanza nisafiri nimeuli jana. Sasa mimi yani na unajua nashindwa kuelewa kwa kweli. Huyu mtoto huyu ana matatizo kusema kweli. Mimi nasema huyu mtoto hata sijui kalisi wapi mwake mambo ajabu ajabu. Sijui sio mwanangu mimi nimeshakachukuliwa sijui. Tabia yake ipata wapi? Sasa hii si aibu hii. Si matatizo anatafuta. Hivi Priscilla ana akili wapi? Azipata wapi anazo vuke barabara tu mimi naona. Sasa atakuwa ameenda wapi? Ina maana huyo atakuwa ajenda sehemu nzuri kama angekuwa ameenda. Sio sehemu salama alioenda. Unaona? Kwa sababu angekuwa ameenda sehemu yani ambayo ya amani tu ya kawaida. Asingesingizia anakuja kwangu. Na amechingizia anakuja kwangu kwa sababu huyu bwana hanijui. Hivi kwa nini kama angekuwa anampenda yule mwanaume? Kwani singeolewa naye huyo tu basi? Ameacha mmehangaika, mmefanya sherehe, mmealika watu, mmetumia pesa nyingi. Na harusi sio mchezo mama. Harusi na gharama. Harusi unajipanga. Mtu akitaka kuoa mwaka mzima au miaka miwili mtu anakuwa na nani? Anakusanya pesa. Anakusanya pesa yake. Alafu ghafla tu Priscilla hajaacha mambo yake baba mimi nakwambia. Atakuwa lazima na mwanaume. Weka ndugu yangu habari sasa. Salamu yako mimi yanisaidii chochote. Kwanza umepata nini hapo ofisini kwangu? Haifai kaka, sio na hasira kasi. Hapana mzee, niache kabisa tena uniache mzee staki. Mzee umenifukuza nyumbani kwako kama mbwa. Kama mbwa mzee umenifukuza pale. Staki mzee, naomba uniache. Ni kweli kaka, ni binadamu tafadhali naomba unisamehe kwa hicho nilichofanya kwa kweli. Nilikuwa sijakuwa na uhakika na unachoniambia. Lakini kwa kweli sasa na hakika kabisa kwamba wewe ndio mtu wa msaada kwangu mimi. Tafadhali nisaidie mdogo wangu. Hapana, mzee mimi siwezi. Wema wangu umeniponza. Siwezi kabisa kukusaidia mzee. Yaani nakuomba ni staki. Kabisa staki. Sasa mzee kwa heshima yangu nilikuwa nayo sichoke kukusaidia. Naomba unipe kama risali moja hivi kwa sababu kuna mzigo ninautegemea unakuja hapa. Sasa siwezi kuondoka hivi hivi. Baada ya risali moja hivi nafikiri na tafikiria naweza nikakusaidia. Sasa saa moja kaka sitakuta mshato kwa mwendani. Sasa usinilazimishe sasa. Wewe unataka mtada wangu mimi? Usinilazimishe. Mimi nitakupeleka. Kwanza ushanitibu afu tena unataka kunini hapo. Sasa kaka basi ngoja nini nyumbani kajitaisha afu nitakuja hivi tuende muda huo. Wewe nenda. Asante sana. Zingine la ama tu. Anataka tumpe taarifa hapo mara puu kafa kwa pressure. Nani kaua? Beka. Mmeh. Na kagenge kenyewe kanafungwa hapo. Ndio kuleta mwanadamu ajabu ajabu. Mtoto. Kwa kweli mimi yani hajanifresh. Angejua mimi na mnaye nimemiss yani afu nakuja na kufanya vitanga kama hivi. Mimi sijapenda kabisa. Yani umekuja mwenyewe kwa bashasha zote, umwone rafiki yako anakuta mambo ya ajabu. Ni mume wangu anasikia aibu, yani anakuona aibu utafikiri kitu gani sijui. Unajua kani kwa uchi hapa. Kanifunga nguo kusema ukweli. Mumewe sasa anasemaje sasa hapo? Mlishe wapi? Kaninyima namba ya simu. Hawezi akakupa. Sasa najua utampigia simu. Utampigia simu karibu mrua. Alafu ile pale atakuwa atapanga uongo. Hivi kwa nini kama alikuwa na mwanaume anayempenda? Kwa nini asingeolewa na huyo basi? Baba, yule mume wake kwamba ndo mtafute yeye atakachomfanya. Maana kwa jitu nilivyomuona yule baba ana asila vibaya mimi. Mama sasa mimi namtafutia wapi? Namtafutia wapi afu mtu unamtetea kwa hilo? Jambo hilo nilotia unamteteaje kwanza? Na sidhani kama anaweza kuacha kwa staili. Mama mimi simtafuti. Mimi simtafuti muache. Na bwana mwenyewe litomkuta, akaitafuta litomkuta atalipata. Maana sasa shaka anaomba ovyo ovyo, Baba. Nipe namba yake. 0655. 0655. 08. 08. 19. 19. 75. 75. 06. 55 08 1975. Sasa wewe ni achie mimi.
Mama wewe mtafute, mimi amu ya kumtafuta sila. Niachie mimi. Mwache. Na mara zote ya sosikala mkuu, umkuta makuu. Na hilo inaolo lisha mkuta yo. Yani afadhali ungeachwa. Alafu? Hili ni kuwe mimi. Kwa hivyo unataka kuniwa mkiwa pili? Yani nikawe matala sila? Sikuwa nishangari, wewe uoni kama tuko matala hapa? Bwana hebu acha ujinga huo. Iwe umechanganyikiwa au? Ni kweli nimechanganyikiwa, na alionichanganya ni wewe. Sio mtu mwingine. Okay, sasa ni sikiza. Mume wangu anarudi leo. Sitaki uniandikie message wala unipigie simu mpaka nikupigie mwenyewe. Ah, ni kweli. Nitafanya hivyo ila leo inaniuma hapa. Sasa unakuumaje kwa sababu unataka kukuna mkiapa? Halo. Upo wapi lakini? Nipo, vipi kwani? Ndiyo, niko huku kwa mwana Musa, tunaongea, tunamuongezi kidogo. Kwa mzee Musa? Eee. Unarudi saa ngapi? Kama saa sita hivi, narudi, kama saa sita. Hei, saa sita yote hiyo. Unafanya nini? Hapo, hapo nani? Mume wangu, leo tunajua sio siku ya kazi. Unatakiwa uwahi kurudi nyumbani, tukae tuongee. Na unajua nina amna wewe? Aya. Aki ya Mungu. Kwa hivyo hapa kwa mzee Musa. Hawe sio bwana Musa, ila hizi simu zinaongopa, hizi simu sipati kukuambia. Hizi simu zinaongopa, sema sisi ndo tunaongopa. Siku uliondoka, ulinachana lia na majonzi. Umekwenda kuishi mbali nami, George na mama. Beka na shida na wewe. Mzee, una shida mimi ya nini tena? Uli wote nishauri wa manipo. Mimi na wewe mzee tulisha marizana kabisa. Kabisa tulisha marizana. Fadhali, naomba usaidie kuponisha mbako uliko mke wangu. Mzee, mimi sitaki ushahidi mzee, nakuomba babangu, sitaki ushahidi. Kuna ushahidi? Ushahidi gani kuponisha mahali ambako uliko mali yangu mke wangu? Kuna ushahidi gani? Mimi nilikuwa tu mnafiki. Nilikuwa tu mnafiki kuletea zile taarifa. Naomba mzee niache bwana. Uko katika kazi zako, si ndio? Hatufanyi kitu kimoja. Ili upate fidia kazi zako usionekane umepoteza muda bure, niambie unahitaji kiasi gani kulipe. Una 1,500. 1,500. 1,500. 1,500 tu? Yes. Sasa sio mbali kutoka hapa. Unanyosha hivi. Beka unafanya nini sasa? Mimi nashitaji twende mimi na wewe mguu kwa mguu. Paka kwenye gesoso na wewe gesoso unaingia mke wako unajii hapa. Swala kunielekeza si katakona mimi sitaki kitu hicho. Ndio utakuwa umaliza ushahidi. Sasa mzee unavotaka kunichukua hapa katika ofisi yangu hapa mimi namwacha nani mzee? Sasa nimekupa hela kwa ajili ya kitu gani? Sawa, mimi nakuelekeza tunafika baba afu unakuja hapo unanitisha nini? Mimi hela yako naweza ngakurudishia ujue mzee. Afu nika kwanza watu wenyewe ndio kwanza na nusu saa hata kumaliza kazi yao hajamaliza. Sikize Beka. Pesa zangu utanipa na kunionyesha tunaonyesha. Basi mzee taratibu. Basi baba. Ah basi baba. Toka tu nikuonyeshe. Fanya haraka, fanya haraka please. Hello? Hey, uko wapi? Baba nipo huku kwa rafiki yangu. Uko na Aisha? Ndiyo baba. Aisha mwenye yupo? Upo na mumewe? Haya nipe nionge naye mara moja. Alafu ngoja nikwambie, wewe mtoto una matatizo. Kwa nini unanitia aibu? Aisha mwenyewe yupo hapa. Niko naye hapa. Alafu wewe unasema, Aisha yuko nyumbani kwake katoka mara moja. Maana nini? Halo? Halo? Kakata mshezi mkubwa huyo. Kia, acha mchecheto. Linapokuja jambo usikimbilie kupaniki na ukawa na mchecheto. Cha kufanya wewe ondoka nenda kwa mume wako ukamalize ukasolve mambo yote yaishi. Wewe mimi natetea ndoa yangu, msiniambie baki ya Mungu yule mwanaume ananiua. Sasa wewe ndoa yako utatetea hapo, utabaki hapa. Hivi
Priest ana matatizo kiasi hichi? Huyu sio mtu. Huyu ni shetani, tena muone mguu mmoja mimi nakwambia. Hajabadilika, tuajiache utoto wake. Ana matatizo makubwa sana. Anasema yuko kwako baada ya kumwambia kama nimehakikisha kama Aisha yuko hapa kakata simu. Nimeshangaa mimi na Mungu. Sasa mtu kama unamsaidia nini? Ili ni tatizo. Tatizo tena tatizo kubwa, ni shida. Mimi bwana ananiambia ukweli, aseme sijui labda ukweli au vipi, sijui kitu gani. Sasa anadanganya mpaka mimi. Hivi kwa nini anajitia matatizo makubwa lakini? Kwa sababu huyu kwenye utoto hajaugua ugonjwa wote. Labda kuanguka tuseme labda alianguka pengine kichwa labda kimepata kreki, akili zake zimeje kubadilika. Hakuwa hivyo. Sasa hichi kichacha kubwa sijui kakipata wapi sijui. Anadhani umri unamsubiri yeye tu. Kama anajiletea matatizo makubwa lakini. Alafu matatizo nitakutuletea sote sisi. Unaona? Kwa sababu mbali na matatizo alafu pia tunapata aibu. Wewe unatoka mtu unaonyesha vidole, maana yake nini? Mama, mimi nafikiri wewe. Mimi nakushukuru kwa moyo wa kusaidia rafiki yako. Mimi acha mama nipumzike hapa. Niendelee kutafakari nafanyaje. Na wewe sijui unamsaidiaje rafiki yako mama. Yaani kwanza nikifikiria huyo mume wake sijui sasa hivi atakuwa namwazia nini. Tenda wapi shari? Utenda wapi? Si kwa mume wako tenda. Eh? Mtenda vipi nakata mishajua mimi sipo, mimi nakuja kwako. Unakuja kwangu? Ndio. Wewe. Unajua kwangu fani, unajua kabisa hali yangu ya maisha ilivyo. Toka hivyo hivyo bwana. Wewe unachekesha wewe. Wewe ndo kaka na mimi kati mimi na mwanamke ndani naishi naye. Alafu unajua wacha ujinga, unakaja na mwanamke ndani niko na mimi. Ujinga gani? Nimekwambia mimi na mwanamke naishi naye ndani sijamuoa. Utaenda kukaa wapi? Wewe. Okay. Ah, utakaa wapi? Tu nikae na wanawake wawili. Mimi nimekuwa Punjabi wale wa India sio wapi wale. Mimi nakwambia mimi sio ni karibu ndoa yangu tutakaa hivyo. Wewe ni mfanya kazi hapa? Mimi ni mfanya kazi. Na hii ni guest house sio? Ni guest house. Wewe hata hujali watu wanaingia ndani kwa ajili ya kusaliti ndoa na ruhusa wanaingia tu ndani. Size mchana tu wanalala nini? Wanalala nini size mchana? Nini kinacholala tu ndani mchana? Burika nini? Kwani mzee wangu una tatizo gani? Uyue sito lala kama sijapata meseji hapa na simu yako. Daya. Oku. Chiao. Nini ndio mnapangisha watu bila kujua kama wake wa watu, watu wanasaidi ndoa zao mnapangisha? Mzee wangu jibu sio sasa mzee wangu la sio nitakubaliwa sasa hivi ubongo wako jibu ndio na kujibu jibu sasa ndio nasemaje yani kwamba sasa mimi nitakuwa najuaje jamani kama ni mtu wa mtu anaingia au ni mume wa mtu najuaje babangu ujue sio eh unashindwa kumwambia mtu aingie na cheta cha ndoa unashindwa kumwambia kitu hicho unashindwa kumwambia mtu mtu cheta cha ndoa nyinyi mmeona kweli mje unaingiza tu watu ndani nini mimi nini sasa umefanya nini kuna mtu mwenye nini mtu ameteka watu wote ana silaha zote unazosijua wewe nani sasa huyo mtu mimi nitamjua wakati haiwezekani mtu akakaa hiyo hata tu unateka watu tu anakaje bwana anateka watu nini unasema nini nikamwangalia wapi mimi najua wewe unafikiria mimi siogopi kufa mimi naogopa kufa vile vile yes Pokea simu. Nikukuje. Hebu pokea basi simu. Namwambia nini? Nitamwambia nini? Mimi bwana, unaona unafikiri sasa hapo. Sipa na kupokea simu yake sasa unamwongopea mtoto. Sina cha kuongea. Huyo mtu nani sasa? Mimi nataka kumjua nani huyo mtu. Kama atakumjua ndio uende sasa kule nje. Ulio unafanya makosa lakini. Sikiza kwambia ni wewe kwa sababu ni mwanaume ungetoka tu kwanza ukaenda pale nje ukaenda labda unaweza kupita na mimi. Wewe. Kwani mimi mwanaume ndio siogopi kufa? Naogopa tu. Wewe vipi? Kwani mimi siogopi kufa? Kwani umeambia kuna mke wako? Alikwambia kwa mke wangu ngumu ndani. Kwa unafahamu sio eh? Unajua sio eh? Amna nimekuuliza tu mimi. Ndio kuna mke wangu ndani. Na ameingia na wewe unajua ameingia kwa namna gani? Sasa inuka sasa tunapoishi kibagaa ameingia. Kibagaa ameingia. Baba, mimi siwezi kujua sasa nianze kuonga kila chumba jamani sitakuwa nasumbua wateja wangu mimi. Kwa hiyo unaona taabu kwetu sisi? Hapana. Sasa nakupa kitu kimoja. Eh. Wewe utakaa hapa na mimi. Na hapa ndio leo kila anayetoka hataondoka mpaka nimuone mke wangu hapa.
Mimi na hakika mke wangu yumo ndani. Pekee Priscilla yuko ndani. Sasa hapa leo. Kuna mlango mwingine kutoka huko? Hapa kuna huko. Twende tukafunge. Tukafunge. Ndio mimi nishafunga. Umefunga? Una hakika? Watoto wakaga huko. Kwa hiyo hapa atakayetoka ataishia hapa, atakayeingia ataishia hapa. Shwaini. Mlango lakini kumbuka ni sema nani ya biashara hii. Kwa hiyo mnajaribu kupokea pesa tu bila kuharibu ndoa za watu wa moni kitu cha maana hicho, sio? Hapa. Sasa utakaa hapa hapa leo. Hutoki, huingii. Hawatoki, hawaingii. Wanaingi wote zishia hapa. Mpaka ni mwana mke wangu. Na hakika yumo ndani. Hamna kingine zaidi hicho. Sasa mimi nitapiga simu polisi. Kama hamji, ala? Unaweza kumtisha kwa polisi? Unaweza kwa polisi? Unajua mimi? Unajua mimi? Hapana. Halo. Mbona urudi sasa? Na nakuja sasa, si ndo ninakuja. Mimi nimeona bora nije huko huko. Maana sikuelewi. Mara unakuja, mara hivi, mbona sikuelewi? Bwana wewe, mimi simshamwambia nakuja sababu hutaki. Nimekwambia nakuja. Unakwambia kwa ajili gani? Nimekwambia nakuja. Ah, mimi nimeona bora nije huko huko. Mpaka saa 7 hii unaona kimya. Sasa kama sikiliza nikwambie. Kama tutakutana huko njiani sawa, kama tutakutana kwingine sawa, maana nimechoka. Unanidanganya tu kila wakati unanidanganya. Mara unaniambia unakuja, mara unaniambia auji. Sasa nikuelewe neno gani? Kwani wewe unafanya nini? Nakuja nimekwambia. Na kitu uliniambia kwamba saa 6 unarudi tukae tuongee. Mbona sikuelewi? Nakuja nimekwambia. Ah. Sasa mkiondo wewe unaonaje ukienda mimi yani wewe ndio mwanao unatakiwa kutoka nje nyinyi wanawake tumekuwa wakati mwingine kwa mashujaa nyinyi wanawake mwanamke shujaa wanaume wewe wanaume sio na uwa simba kule unashindwa kutoka pale kwa mvamia yule mtu ah watakuwa wanaume wa kibasai wewe mimi mzalamu kuna kuwa simba wapi na wapi mzalamu na simba wanakutania wapi Ngoja. Sintishe bwana sasa. Unajua kutishana tishana huko? Mimi unavyoniona hapa ni sergeant. Ndio. Corporal. Ndio. Chief. Ndio. General. Major General. Brigadier. Ndio. Sasa polisi anatisha. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Sasa mzungu lakini ni sehemu ya biashara hii. Biashara gani? Biashara kupata nani kwa dhambi mimi? Hamjui hata mtaa hili unakata zile ngono? Ni kweli? Kwa nini msingiza watu waje kwa usiku mnaingiza mchana? Kwa nini wanapenda kuja mchana? Mpaka ni mwana mwanamke wangu hapa ndani. Mimi ninafanyisha mpaka kunakuwa na magonjwa mengi yanaendelea, mjua watu wana ukimwi, watu wana gonoria, watu wana vizoma, mnauzwa wanaingia tu ndani. Mnaona kuna vitu vya madaktari hapa? Sameto. Mtabaki hapa mimi na wewe mpaka nione mwisho wake. Hamna kingi zaidi ya hicho. Mzee wangu, na unapozuia watu kutokuingia huko msinaniambia. Je, waje hapa na wakae hapa nijue wewe uliingia kwa ajili ya nini? Mimi kama mshomo nitakusaidia kazi ya kuangalia vitu vya ndoa. Sasa tunaingia kwa ajili ya ngono tu. Zinaa tu ndani. Una hivyo? Unamtoka teka watu hapo nje wa huduma na kutokana kuingia. Kuna nini kwani huko bwana? Kuna mtu ana sila mwili mzima. Yeye hakuna kutokolo kuingia. Jamani. Nisaidie sasa. Sasa. Ruina, mimi nitakusaidiaje Ruina kati ya watu watu wa bomu ndani mimi na wewe Ruina. Nenda msaidie mwenzie huyu, eh? Baba kwa jembeni yeye ni samaki. Sasa ni baba. Ah baba. Mbona unalia tena imekuaje? Mwalimu kanipiga. Mwalimu kakupiga? Sasa nimepiga kelele darasani. Sasa kwa nini upige kelele darasani mwanangu? Kuna mtu alinichokoza. Ah sawa. Sasa basi ujitahidi basi uwai kwa sababu wale samaki wameshanua hapo nyumbani wataharibika. Sawa baba. Sawa. Nisaidie niondoke nyumbani.